Rais Uhuru Kenyatta hatimaye ameanza ziara katika eneo la Nyanza kabla ya kuongoza taifa kwa sherehe rasmi za sikukuu ya Madaraka Jumanne ijayo. Naam, Rais aliwasili Kisumu na kuelekea Siaya ambapo alikagua miradi tofauti. Naam, wakati huo huo serikali imethibitisha kuwa sherehe za Madaraka zitaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta na watu 3,000 pekee watahudhuria. Rais Kenyatta aliwasili katika kaunti ya Siaya hii leo akiandamana na kinara wa ODM Raila Odinga kuzindua rasmi barabara ya Kodiaga Akala na kuendeleza semi za ajenda ya maendeleo. What is going to make it easier for the people from this other side to travel all the way from Mutumbu to Kodiaga through a guy into Akala market and then to the Vatican City of Bonn. Na baada ya miezi ingine miwili tunarudi hapa tena na ndugu yangu kuanzisha muradi wa dami ya koru ambaye itahakikisha ya kwamba Nyando tena haitakuwa inajaa maji wakati ya mvua na wananchi hawatakuwa wakitoroka kwa sababu ya mvua. Katika kaunti ya Kisumu, maandalizi ya sherehe za Madaraka zitakazofanyika katika uga wa michezo wa Jomo Kenyatta zimefika kileleni, huku kamati ikitoa ratiba ya matukio yatakayong'oa nanga saa 2 asubuhi Jumanne na kukamilika saa 6:30 kwa kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa virusi vya corona. You might be aware that we stepped down any celebrations that would be in the counties so that everybody will watch the celebrations that will be virtual from Kisumu. Rais Kenyatta anatarajiwa kumlaki Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye hapo kesho na kufanya mazungumzo ya faraga na baadaye kuzindua rasmi bandari ya Kisumu. Lora Otieno, Runinga ya Citizen.